Karibu Elimu kwa Jamii. Leo nakuletea mada ya nguvu ya maneno na athari zake katika maisha ya kila siku. Katika mada hii tutaenda kuangalia nguvu ya maneno ni nini na athari za nguvu ya maneno ni nini. Kumbuka watu wanasema maneno yanajenga, aidha maneno yanabomoa, kwa kulingana na muktadha au katika sehemu ulipo. Kwanza tunapoongelea nguvu ya maneno, tunasema kwamba ni uwezo mkubwa ulio ndani ya maneno ya mtu kuathiri hisia, fikra, tabia na maamuzi ya wengine. Pia maneno yanaweza kujenga au kubomoa. Maneno haya yanaweza kutia moyo au kuvunja moyo. Katika shughuli fulani unafanya, katika labda uko ofisini, bosi wako akwambia bana, wewe uwezi, siku zote unategemea tu kusukumwa. Kwa maana ukishakubali yale maneno, hayo maneno yanaishi ndani wako. Kwa hiyo aidha anaweza kukuathiri hata katika kazi yako, yakakuvunja moyo. Aidha maneno mengine yanaweza kukutia moyo kwamba bana, unaweza, hebu pambana, utafanikiwa katika jambo hili. Kwa ni nguvu ya maneno yanaweza kukutia moyo au kukuvunja moyo kulingana na muktadha ambao upo. Pia tunapoongelea athari za nguvu ya maneno, tunasema kwamba hii ni mabadiliko, aidha anaweza kuwa mabadiliko chanya yanayojitokeza katika maisha ya mtu kutokana na kile alichokisikia au kuambiwa. Kwa athari za maneno, aidha kile kitu unachokisikia na ukakikubali, ukakiishi, hizo ni athari ambazo zinakuja kuletea. Aidha umeambiwa ni positive au umeambiwa ni negatives, aidha katika kujenga au katika kubomoa, kulingana na mazingira uliopo nayo. Kwa hiyo, angalia katika mazingira yako. Unaweza kuta katika utoto wako uliambiwa bana, wewe huwezi ukafanikiwa katika maisha yako, utakuwa maskini mpaka kufa kwako, au yanakuvunja moyo. Lakini ukikubali hayo maneno yakaishi ndani yako, hauwezi ukafanikiwa katika maisha yako. Kwa ni kutokubaliana na kile kitu unachokiambiwa, kwa sababu wanasemaga maneno hujenga na ubomoa. Kwa yale maneno ni wewe namna gani ya kuishi na kuweza kuyakataa yale maneno. Kwa hiyo kipindi kinachokuja nitakuja kuelezea kiundani zaidi kitu gani au umuhimu wa nguvu ya maneno ambao unaweza ukajitamkia. Bana, mimi sitaweza. Wanasema kama hesabu, watoto wanasema bana, mimi siwezi hesabu, mimi siwezi science. Lakini kumbe ukishaambia ubongo wako hivyo na wewe unakubali kwamba ni kile kitu umeshakubali nacho kuishi katika maisha yako. Lakini tutajifunza namna gani ya kuweza kukataa kuna baadhi ya vitu ili kuweza kufika katika maisha yako, aidha ndoto zako, aidha mipango yako, kulingana na athari za maneno. Tutaona ni vitu gani vya kufanya ili kuondokana na hili tatizo. Kwa usikose video inayofuata, tutaelezea athari za nguvu za maneno.